Sema Bwana tafadhali kumbuka kanisa. Please remember them. Tafadhali wakumbuke. He shocked me so much. Ilinishtua sana. I asked him. Nikamuuliza. Will all these beautiful people go to heaven? Je, watu hawa wote wakupendeza wataenda jehanamu? How about the nations? Na je kuhusu mataifa? He shocked my heart very much. Ilishtua moyo wangu sana sana. And I began to tell everybody around me. Na nikaanza kumwambia kila mtu aliyekuwa karibu nami. Please prepare. Tafadhali jiandae. Just prepare, don't ask. Jiandae tu usiulize. Just be holy. Kuwa tu mtakatifu. There were very few. Walikuwa wachache sana. I woke up and cried to the Lord. Niliamka na nikalia kwa Bwana. The Lord, please remember the church. Kwamba tafadhali Bwana kumbuka kanisa. I told him Jesus will be happy if there are many. Nikamwambia Yesu atafurahi kama watakuwa wengi. So I have struggled ever since he spoke with me. Kwa hivyo nimeng'ang'ana tangia aliponena pamoja nami.